Tusikie maana ile tendo ndugu wapenzi, sisi wa Kristo. Tunaweza kuona katika makundi ya mbalimbali watu wanagombana, wanapigana, wanatukanana mtu wa kweli chef. Mnakuta makampani ya election wakati ya kuchagua president wa shirika au wa korale au wa charismatique au sijui wa artificiel. Tunafanya makampani ya election, kampani unachagua mimi njoo. Iko na maana gani kwa Kristo? Hai mambo ya cheo, utumishi. Tusikile maana katika maisha yetu. Uko mtumishi, uko president wa shirika, sijui wa kundi gani, uko maître de chant, uko mkubwa wa wasikilizaji wa misa, uko mkubwa wa ange du ciel, wa charismatique, uko mkubwa wa Legio de Maria, uko mkubwa wa makundi iko mingi kwa wapenzi. Haiko cheo, ni utumishi. Ujishushe, utumikie wengine, ujisahau mwenyewe. Yesu akuangalia cheo chake, alijishusha vya kupenda ndugu zake, vya kutupenda sisi. Kama yeye alipiga magoti mbele yetu kwa kutusaidia, kutumikia, je, wewe haupiga magoti mbele ya mke wako, baba ndani ya nyumba? Ukawa unapiga magoti mbele ya mama juu ya kuweza kumtumikia. Wewe mama, unapiga magoti mbele ya baba juu ya kuweza kumtumikia. Watoto ni vile vile. Ndani ya jamaa zetu ndugu wapenzi, tujue kuoshana miguu moja kwa wengine. Mimi nasema kwa Kristo, tunapokuja kanisani, tunapokula Ekaristi Takatifu, tujue kama hiyo ndio chakula cha Wakristo. Yesu alisema, fanyeni hiyo kwa kunikumbuka. Haiko tendo ya siku moja, ni kila siku tunapaswa kufanya Ekaristi Takatifu na kumkumbuka Yesu Kristo, jinsi alituokoa, jinsi alitoa uzima wake kwa ajili ya mapendo yetu yake kwetu sisi. Ndio mpendani jinsi nilivyo wapenda mimi. Nilitoa uzima wangu kwa ajili yenu. Tunakumbuka ni yote tukapenzi mbele ya Ekaristi Takatifu. Unapokuja mbele ya Ekaristi Takatifu, una ukimya. Papa anasema kila jamaa ya Mkristo inapaswa kuwa sawa vile eklesia. Na kila eklesia, kila parokia, kila diocese inapaswa kuwa sawa vile mwili wa Kristo, mwili mmoja, inapaswa kuwa jamaa moja. Yesu
mwili wa Bwana Yesu, chakula cha mbingu, ni chakula cha roho chenye uzima. Imba uwe nasi, e Bwana Yesu, ukatushibishe chakula bora, ni chakula cha roho chenye uzima. Yesu alitwambia yeye ni chakula, ni chakula cha roho chenye uzima. Anilaye mimi na kunywa damu, anao uzima wa siku zote, ni chakula cha roho chenye uzima. Yesu alitwambia kuwa tumpokee, ni chakula cha roho chenye uzima. Sote twaamini ni mwili wake, pia twaamini ni damu yake, ni chakula cha roho chenye uzima. Hii ndiyo karamu aliyotuachia